kipindi kizito mayanja. Muni saidie, muni saidie. Muni saidie. Ni pasta? Majina yangu naitwa Merk Siangani. Nimepoteza mtoto wangu anaitwa Enoch Barasa Kisiangani kwa njia yenye sijui na sielewi vile alikufa. Ni kwa sababu alikufa siku ya Jumanne na alipitia tu machungu mengi. Alikuwa tu kwa nyumba na mimi nikasikia mlipuko tu nalipuka sana. Nami nilikuwa nje kuenda kwa nyumba nikapata mtoto wangu. Ameweza kuumia, vitole vimetoka. Kila mahali tumbo imeumia. Tumbo imepasuka inakaa sasa, yani ameweza kuwekelewa tu moto. Na mimi nasikia uchungu. Sijui hiyo kitu yenye ilimkonga ilitoka wapi. Mimi niliweza tu kusikia tu kweli. Mlipuko tu mkali. Juu ya mtoto wangu. Aliweza kuumia, kaumia zaidi. Wewe zaidi wa serikali. Ninaomba tu mnisaidie. Haki ya mtoto wangu kweli itendeke. Itendeke na itendeke kweli. Haki serikali na waomba. Pele yenu akini nalia kama mama mtoto. Mama wa mtoto kweli. Mtoto wangu wako form 1 sendi Kizito Mayanja. Mnisaidie, mnisaidie. Mnisaidie kweli hakika. Ninaomba na mimi kwa majina naitwa Albert Kisiangani Simiyu, mzazi wa Enoch Sifuna Kisiangani, ile alijeruhiwa akaaga dunia. Ilikuwa Jumanne kitu saa 4, tulikuwa nyumbani na kunywa chai kabla muda kidogo tu akaingia kwa nyumba. Kidogo tutakatano, tukasikia tu kiti nalipuka. Mlipuko mkubwa sana. Tulikuwa na mama yake. Na vile aliingia kwa nyumba, alipata kijana ametupwa kwa sakafu. Nyumba inakuja moshi tu peke yake, imepasuka pasuka, vioo imepasuka. Na mtoto alikuwa amekatika mkono wa kushoto. Tumbo imechipuka. Chicha hakuna. La mkono wa kushoto, alafu hata mdomo umepasuka, lakini hakuwa amekufa. Nikachimbia kuita majirani kwa usaidizi ili apate matibabu kwa hospitali. Sasa tukampeleka Ngoma Referral Hospital, akafanywa huduma ya kwanza, akaingia x-ray, lakini hakupata nafuu. Akatimitiwa odd one, liposa tukaenda kuripoti kwa police station ya Mayanja. Tukaenda, tukarudi Bungoma tena, tukafahamisha wakili wetu, alafu tukarudi OC. Kijana ilikuwa tayateka, akatupikia simu, tukarudi hospitali mwendo wa saa 1:30, na tukapata kijana ako hali mbaya, ako kwa oksijeni. Muda kwa tatika karibu 10 hivi, daktari wa kutumia anatoa oksijeni, tukapata mtoto ashakufa. Mtoto akaaga dunia. Sasa vile nilirudi nyumbani, tukaanza uchunguzi kupeleleza ilikuwa sitima, ilikuwa nini. Lakini kupata kitu, tukapata kitu kilipusi, kile kililipua mtoto na makanda yake, mimi niko naye kwa nyumba. Sasa mimi nataka serikali nisaidie, haki itendeke, nipate kujua hii kilipusi ilitoka wapi. Na tunasaidi na saka mawe karibu hapo. Nikapikiwa simu ya kwamba mtoto amelipuliwa na kilipusi, alafu kwa sababu walitaka niwasaidie nipeleke kwa hospitali, ndio nikakimbia nikakucha. Lakini hali ambayo niliona hakika ilikuwa ni ya masikitiko.
na ikatusikitisha sana, tukakimbia ingawa tulifika hospitali tukashukulika, lakini hakika mtoto alikuwa mkono ilikuwa imechapwa yote imekatika, hata tumbo yake ilikuwa imetoboka mashimo mengi sana, na tena hata macho pia ilikuwa imepasuliwa. Kwa hivyo ikawa hali ngumu sana, mtoto akikarakara kwa kitanda, lakini ilipofika kitu jioni na tukaona ya kwamba hakika mtoto ametuacha, na imekuwa ni kwa sababu ya utepetefu wa hii mahali ambapo wanalipua mawe. Kuna hii factory ambao wanatumia kushaka mawe, wameweka factory lakini hawajaweka ua ambayo inaweza kuzuia watoto wakienda pale. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kuna watoto hata wa shule wanatoka mbali kwa shule mbalimbali wanakuja kuokota waya ambazo zinatumika kwa vilipuzi. Alafu tena watoto pia, kuna vilipuzi ambavyo huwa vinalipuka, vingine vinapaki, na kwa sababu ya yale ambayo ya kwamba hakuna ua ambayo inazuia watu kuingia pale, unaona ya kwamba watoto wakiingia vile vilipuzi ambavyo havijalipuka wanapepa wanaenda navyo, na hiyo ndio sababu matara hii imepatikana. Kwa hivyo ukiangalia hapa unakuta ya kwamba hata nyumba imepasuka, madirisha ya vioo imepasuka, na mlipuko ilienda zaidi ya kilomita 5 kutoka mahali ambapo ililipukia. Kwa hivyo imekuwa ni hali ambayo sio ni hatari sana kwa wakaaji wa area hii. Kwa hivyo tunapoendelea kukaa hivi tukiangalia hao watu na wakiendelea kufanya kazi yao bila kuwa na tahadhari yoyote kwa ajili ya watu ambao ni wakaazi wa hapa, hiyo inaona kwamba sisi watu maisha hapa itakuwa inaharibika. Kwa hivyo tumeona ya kwamba hata watu wengi karibu hapa nyumba zimelipuliwa, nyumba zimepasuka, mawe inatoka pale wanapo pua inakuja inapasua nyumba za watu wanakimbia. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba wakati kampuni inakuja mahali hawa, sisi hatukuona public participation ikifanyika, kwamba wananchi wakubali kwamba wako tayari kukaribisha hii kampuni hapa. Jambo langu la pili, sasa hivi tumepoteza mtoto mmoja, na tunapoangalia hii shida imetokea wapi, basically hawa wameanza kufanya operation zao hapa bila kuzingira uwanja ambayo walinunua. Wakati kampuni kama hii inakuja, muko na vitu hatari, mnaanza operation hamujaweka ua, mnataka wananchi wasurvive namna gani? Hiyo ni kuleta hatari kwa wananchi wetu. Na wakati inapofika hapo, mimi najiuliza kama hii kampuni iko na certificate zote ambazo zinawaruhusu kufanya kazi hapa. Sijui kama NEMA walikuja wakafanya inspection, na kama NEMA walikuja hapa wakafanya inspection, mimi kama MCA nataka nione kile cheti na nijue yule mtu ambaye alikuja hapa akafanya inspection na akawapea go ahead ya kuendelea kusiaga mawe hapa bila ya kuweka ua, bila ya kuweka all security systems ambayo yafaa zikuwe mahali kabla ya mradi kama huu kuanza. Tunataka tuwashukuru kwamba walileta mradi. Tunataka tuwashukuru wanaandika watu kazi. Lakini hata pia ukiangalia hapa ndani, 90% ya wale watu wanafanya kazi hapa ndani hawatoki hapa, na sheria za labor ziko very clear, ambapo ukienda kufanya mradi mahali lazima 70% ya wale watu ambao wanafanya kazi hapo lazima watoke hiyo mahali. Lakini hapa it's the opposite, 90% ya watu wanafanya kazi hapa hawatoki hapa. Utapata wamechukua watu kutoka kule Uganda eti ndio wanaendesha magari hapa. Sijui kama hawa wako na permit za kufanya kazi hapa hapa Kenya, na kama hawana, sisi tunataka kuomba serikali lazima hii machine tukuje tuchunguze ile biashara ambayo wanafanya kazi hapa. Ukija hapa, nyumba za watu hapa, maneighbors wote, nyumba zimecrack. Juzi mawe imekuwa ikiruka, inaanguka kwa mabati ya watu, inakata. Kukombenzeti tu nini peke yake, na sheria iko very clear, inasema mashini ikiwa mahali ni kilomita ngapi ama ni meters ngapi ambazo yafaa boma ya mtu ikue kutoka kwa ile mashini. So
kwangu mimi naona hapa wanafanya kazi kihalali. Hawafanyi kazi kihalali. Iko ukora ambayo ilifanyika ndio hao wakaanza kufanya kazi hapa. Na nataka kuitisha serikali ya county. Lazima wale wako in charge. Hata hatujui kama hawa wanalipa sesi yetu. Barabara hapa imeharibika. Hii barabara tumelima juzi ambayo kwa sababu ya hizi magari mzito mzito kupita hapa, barabara tayari imeharibika. Sisi hatuna MOU na hao, na wao hatujaandikishana chini MOU ya kutengeneza ile barabara. I want to call upon the owners of this machine. Kwamba kuanzia leo hii machine inafungwa, na inafungwa completely mpaka tukuje tuhakikishe kwamba all security measures ambazo yafaa ziwekwe mahali ndio mashini ya operate zinawekwa hapa kabla hii mashini kuanza kuoperate. Benjamin Masika Wekesa Mitsosi. Mwenye ameenda ni nduku yangu. Niko na kizi vibaya sana kwa sababu hii kampuni yenye nashaga hapa mashini imefanya vitu wazi tu. Na sasa tunashindwa, leo ni kwa baba, sielewi kesho ni kwa nani. Sasa hiyo ndio imefanya mpaka tukuje mahali hapa tujue itaenda aje. Ninaomba tu watu wa media ama serikali ingilie katikati ili ituokoe. Ninaona si mmoja, bado tunangoja kwa mwingine. Asanteni. Unamaanisha nini kusema inafanya vitu wazi? Haijazingira hii, hakuna face. Wewe unaingia tu, unachukua chenye inahitajika na unaenda.